Utakapoweza kukaa usiku wa manane mpaka masaa tisa ukawa unatizama mafilamu, unatizama mipira, lakini ukashindwa kuswali rakaa mbili kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tatizo si mwili wako bali ni moyo wako. Utakapoweza kukaa na simu yako kusoma ma message masaa kwa masaa, ukashindwa kusoma Qur'ani hata ukurasa mmoja, matatizo hayapo kwenye mwili wako, matatizo yapo kwenye moyo wako. Utakapoweza kuwaamsha watoto wako kwa ajili ya shule na kwa ajili ya mambo ya dunia miaka 16 katika wakati wa masomo yao, kisha ukashindwa kuwaamsha kwa ajili ya kusali sala mbalimbali, tatizo sio katika uwezo wako na watoto wako, tatizo lipo katika moyo wako. Utakapoweza kufanya kazi masaa kwa masaa na ukashindwa dakika tano kusali, matatizo hayapo kwenye mwili wako, ndugu yangu, mtoto wangu, matatizo yapo kwenye moyo wako. Utakapoweza kusoma kwa ajili ya kujaza mitihani mbalimbali ya masomo au ya kidunia, kisha ukajikuta kwamba unashindwa kabisa kuandaa na kujiandaa nafsi yako kwa ajili ya mitihani ya akhira, tatizo sio katika uwezo wako, tatizo lipo katika moyo wako. Tatizo liko wapi? Tatizo sio uwezo wetu, Sheikh Alfari. Tatizo ni nyoyo zetu kutokubali twaa ya Allah. Mkono kwa mkono hadi peponi, wabillahi tawfiq.